itilafiane nao, waache wafanye kile ambacho takana kufanyika. Kwa kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, ni ufyatuanaji wa vitoa machozi, na labda pengine maafisa wa polisi watakuwa na sababu za kwa nini wamefanya hivi, ila hali kuna maeneo mengine ambayo tumeweza kuona maandamano haya yakifanyika lakini bila ufuatilianaji wa vitoa machozi. Ni swala ambalo bado tunalifuatilia. Ukiangalia nitakuwa na kuachia picha kiasi kumkizungumza na wataalamu, alafu baadaye nitarudi kwako kuweza kuzungumza. Wangeshi, nafikiri tukiangalia ili jambo limekuwa kubwa zaidi ambavyo watu kwa wanachukulia. Kuna wabunge ambao walikuwa wanasema kwamba hii si kweli, hii ni danganya toto, walizungumza pale bungeni. Lakini ukiangalia katika siku ya leo, hii ni kweli. Na wanachotaka wao si vita. Wanaomba kitu kimoja, mswada weke pembeni, tuendelee na ile act iliyokuepo, alafu tujipange upya. Unalizungumzaje? Maanake mahali lipofika naona linaanza kuchukua mkono tofauti. Kusema ukweli, Rashid, hakuna mtu alikuwa anatarajia itakuwa hivi. Watu walifikiria ni mambo itakuja na ipite na wapitishe vile wanafanya kama hapo mbeleni. Lakini sasa hii ukiangalia, hii Gen Z wako serious sana. Na naweza sema acha si Gen Z peke yake, hata wafanya biashara najua pia wao, ukiuliza wengi labda wako huku ndani ama wanaomba iendelee, because kusema ukweli, mswada hausaidii wafanyabiashara kwa lolote. Na unaona hata saa hii au wenye wana demonstrate saa hii pia wameaffectiwa directly, wengine ni directly. So mimi kitu ningesema saa hii, kama saa hii venye umesema, wao hawana shida. Na ukiona hata vile wako warushi mawe wafanyi kitu, wanataka wasikizwe. Wasikizwe sababu kusema ukweli, watu wanaumia. Na ikipitishwa vile iko saa hii, hata watu wengine washajipanga kufunga. Kama mimi venye nimesimi ni mtaalamu wa ushuru ama taxation, na tuko na kesi nyingi sana mezani kwetu. Na ukisikiza hao venye wanatueleza, wenye tunaenda kurepresent huko KRA na tribunal na kotini, wote wanatuambia kama nyinyi mna uwezo, ongeeni on our behalf. Kwa hivyo mimi kitu ningesema hapo si ati watu wanajifanya, hii si siasa, hii ni kitu ya ukweli na inatoka kutoka mioyoni mwao. Na pia mimi ningeulizwa, ningesema wasikizwe. Wasijaribu kuleta tumambo hapo akisema tumebadilisha yenye watu waliteta, tukabadilisha hii. Ila hilo wanajua ile mambo mingi iko ndani ya hii finance bill. Kama wanaweza kubali wakae chini, tuiangalie moja kwa moja, because nashangaa during the formulation na planning stage ya hii budget, hiyo time ndio walifanya public participation. Walisikiza kweli maoni ya watu? Najua wameiwekelea na watu hawaitaki. Can they reject it? Why reject? And then sasa from there, wacha tuanze from there, ama tuendelee na the act ya 2023. Juu kama venye tumesema hapo mbeleni, hata hawakuweza kufikia target ya 2023. Kwa hivyo saa hii wangefikiria njia ya kuweza kuattain yenye hawakuweza kuattain last year. Na apart from wao kutaka kucollect tax mingi ama ushuru mingi, kuna njia kama venye tumesema cut cost. Hata mimi kwa biashara yangu nikiona ile budget niko nayo sitaweza kuimeet, na revenue yenye natarajia naona itafikia, napunguza matumizi ama cutting the cost. Kwa hivyo mimi ningesema hapa, mimi ningesema waone the seriousness of this matter. Nao wenye unaona hapa hawachoki, na watu wengine wanafikiria labda wataenda leo na kesho then watulie waachane nayo. Mimi ningesema wasikizwe na wachukue this thing very serious, because ichukuliwe ni kama ni siku moja mbili watulie. Kwanza wajiulize, why are these people demonstrating? Kwa nini wako kwa streets? Because mimi nikiangalia vizuri na wakieza kupewa nafasi na wasikizwe, tuweze kutimiza the canons of taxation, hiyo itakuwa mzuri kabisa. Na kama anavyozungumza anasema kwamba hili si jambo. Sasa kuna kitu gani kinaweza fanyika, Robert, kuweza kupunguza hii kasi ambayo iko hapa kwa sasa hivi? Maana tunasubiri wabunge waingie bungeni, tumje, kuna kitu cha kufanyika ambacho kinaweza labda pengine kutamkwa tukatuliza hii hali ya wananchi wakapata matumaini kwamba sauti zao zimesikika, ama kwa hivi sasa ni kwamba hakuna cha kufanyika paka pale ambapo bunge tapiga kura katika siku ya leo? Asante sana, Rashid.
Kwa kweli serikali kwa muda huu na I expect wanapitia mangumu wakifikiria what next. In terms of procedures, bunge liko na uwezo wa kusema limeukataa mswada mzima, liko na uwezo, zinaweza sema hivyo. Tuendelee na ile act ya 2023. That is an option that is available. Yani kama wataita na watamke hivyo. Ishakuwa. Ishakuwa. Imekuwa hivyo. Wakafanya hivyo amwe, huu mswada umeweka kando, nchi nzima iketi, iweze kuzungumza na kujadiliana na kusikizana. Kwa sasa hivi tumeukataa huu mjadala wa 2024-2025. Lipi next? Lipi tunafanya kuanzia hapa? Hiyo inawezekana. Najua pia kiongozi wa nchi anaweza ongea na wale wa bunge, kwani audio wengi kwa hiyo bunge, wale wa bunge wa UDA waweze kufanya hiyo decision. But obviously sasa tuliona jana ile idara ya hazina ya kitaifa, National Treasury, ikiandikia barua National Parliament ikiwaambia msipopitisha huu mswada kuna wale mambo ambayo tuta weka kando, na moja wapo ni ile kuajiliwa kwa wale walimu wa junior secondary schools. Kuna ile pia kuajiliwa kwa wale intern doctors. Mm-hmm. Na mambo mengi ambayo treasury hapa imesema itabidi haya yawekwe kando. Hizi bajeti itabidi zikatwe. Na unaona kama kuna pande limekatwa kwa judiciary, parliament pia vile vile kabisa. So it's a very difficult decision. Serikali ikiamua kuweka mswada kando, then pia kwa upande mwingine itabidi kilio, tutapata kilio kutoka kwa let's say walimu wale wa JSS, wale madaktari walioahidiwa, tutapata kilio. Yale mashirika ambayo pia yatakatwa pesa, kwa sababu ukiangalia pia kuna wale mashirika ambayo pesa yao inapunguzwa, judiciary wengine, itabidi waumie kidogo. So kwa hivyo natumai tunaweza fika pahali tuwe na a middle ground, lakini it's a very difficult decision. Our hope is that serikali inaweza zungumza, na itabidi wabunge waende kwa counties ama kwa constituencies waweze kuongea na wananchi, sababu nikiangalia ile makasiriko ama the fact that kuna hii demonstration imetoka kwa finance bill, watu wameanza sasa kutoa yale hasira zao za mambo mengine. Tunasema last year kula yale mambo yalipitishwa, ile ushuru ya nyumba, kujenga nyumba, watu walipatiana maoni wakaukataa, lakini serikali ikaforce, ikakuwa one of the act of parliament. Hiyo ni kitu moja imefanya watu wakuwe na ghadhabu, that serikali inaweza patiwa maoni lakini ikatae kabisa. Tunajua kutoka mwezi ujao Julai watu pia wataanza kukatwa ama kutoa kiwango kikubwa kwa ile bima ya afya ya taifa, NHIF yenye wanaita chief. Itakuwa kiasi kubwa kwa walioajiliwa kutoka Julai. Kwa sasa hivi kwa maoni yangu ningesema serikali focus on the key, on a few agenda items. For instance, focus na afya. Na kwa sababu washaamua pia ujenzi ni jambo lingine wanataka kufocus, wa focus na mambo mawili matatu. Waache kujaribu kwa muda wa miaka 5 kugeuza nchi kutoka ile kupunguza deni kabisa. Natumai whatever wanajaribu kufanya itachukua muda, labda miaka 10, 15, 20 hivi kuweza kufikia pahali ambapo wanajaribu kutufikisha kwa miaka 5. Na hiyo ndio shida. Tunajaribu kuachieve what ni serikali chache sana. Sidhani hata kunayo duniani ambayo inaweza achieve kwa miaka 5. Kumove hiyo tax to GDP ratio from 14 to 22. Ukweli kwa miaka 5 ni almost impossible. Serikali itabidi iamue kuangazia mambo kadhaa, iache mingine serikali ijayo miaka labda after miaka 5. Naam, kuna mtihani mmoja hapa waongesha ambao nitauleta, kwa sababu sana tunapokuwa na miswada ambayo inapelekwa bungeni, kuna msimamo wa chama na kuna msimamo wa wananchi ambao wamekuleta pale katika ile bunge. Na hivi sasa kuna ile athari ya ili vuguvugu la Gen Z, kama umewasikia wanasema tutasubiri tuone ni kina nani atakaopigia kura alafu tutakuja patana nao baadaye. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana kwa mtu yote ambaye ni mbunge hapa nchini Kenya. Let me wacha niseme kwa kweli ni kigumu. Hata mimi najaribu kujiweka kwa shoes za hao wabunge, kwa viatu zao wenye wako hapo bungeni.
Because sasa hapa kitu ningesema mimi kama ni mimi, assuming ni mimi nimechaguliwa na hao wananchi, kitu nafaa kujiuliza ni nilikuja hapo kufanya nini? Nilikuja hapo ndio ni wa represent. Sababu wote hawezi enda bungeni kusema mapendekezo yao ama venye wanataka. Mimi nimekuwa hapo ku make law, kuwasimamia. Kwa hivyo venye walinipea kura ni vizuri pia niwasikize venye wanataka. So wengine, wacha niseme, maybe kuna msimamo wa chama kama wengine nilisikia wanaandikiwa barua. Ukipitisha hii, ukifanya hii. So unapata mtu ako pale, kuna chama na kuna wananchi. Lakini nimeona wale wameamua nilikuja hapo kusavu wananchi. Na wanaamuka, wanaamua vile kutaenda, wacha kuende. Na mtu anasimama anasema mimi naangalia ni nini inasaidia wananchi wenye waliniweka hapa. Kama kupitisha itawasaidia, sawa. Kama kupitisha iwasaidii, mimi na side na wao. So mimi ningeambia our leaders wetu, ukichaguliwa uende pale ndani, forget about yourself, think about wenye walikuchagua, ama fikiria walio kuchagua ndio uingie hapo. Juu kama si wao haungekuwa hapo. So kama wanakuja wanakulilia, tunakataa juu ya hii na hii na hii. Na wewe ukatae, wengine wana kiburi wanasema mtajichagua hiyo 2027. Hiyo 2027, na kuna mwingine pia Rashid, nilisikia akisema, tukikosa kufikiria vizuri, hatutarudishwa 2027. Kwanza nikajiuliza, kwa hivyo wewe, ni kuchaguliwa sana, ama ni kurepresent, usikie maoni yao, na ni nini inafanya, watete hivyo sana. Juu, hata kama mimi, assuming ni mimi, nimekuja nikasimamia group fulani, waniambia wangeshi, wewe ni wetu mechagua, uende usimame pale, ututete. And then, nikifika pale, nisahau hao watu, nianze kujifikiria mimi mwenyewe. Then, you are not a leader. Kwa hivyo mimi wabunge wenye wako hapa, whether wako, it's not hard kwangu. Juu, wewe unajua ni nini kitasaidia walio kuchagua. Kwa hivyo simama na msimamo wa watu wako. Because uwezi enda pale, mimi ni mimi nilikuweka, ukifika pale umenigeuka. Kwa hivyo nataka kuambia wabunge wetu, kumbuka walio kuweka hapo. Because ukiwasahau saa ufikirie uko upande ule mwingine, ikifika 2027 utatolewa tu. Kwa hivyo, leaders ukichaguliwa, enda ukichaguliwa ama ukisimama, jua uko hapo juu ya wananchi. Wacheni kufika pale sasa unakuwa sasa ni mimi, si wao ni mimi. Kwa hivyo mimi nauliza wabunge wetu waangalie, because mimi naongea kama mtaalamu Rashid, mimi si politician. Na nikuambia tu ukweli, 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 ama wao wataalamu watakuambia, ukiangalia hiyo finance bill, honestly speaking, it is not for mwananchi. It is not. Juu hizi taxes wakiongeza wakisema, because kwa taxation atakwambia tunasema, taxes say to rob the rich to pay the poor. Ama tunanyanganya walio na pesa mingi, tunasaidia waliko huko chini. But nikiangalia hii finance bile, I just satisfy the canon of equity. Namba ingine, ama jabo ringine, hii aisaidi mwananchi kwa hivye, umekuja umenitax more kama trader, because naambiwa mimi niko na pesa mingi, mimi si hustler, mimi niko na biashara nyingi nyingi. Ukikuja nifinywe sana na hizi tax, nifunge hii biashara yangu, nitafuta hawa watu wote. Kwa hivyo hustler ndio wanaumia. Hii mkate ikiongezwa, mimi faida yangu kama mfanya biashara, kama nimesema kwa kila kitu yenye nauza lazima nitengeneze faida yangu, maybe ya 10%, lazima itabaki hapo. Kwa hivyo ile tax, ama hiyo imeongezwa, nasukumia the final consumer, ama wenye wanakula hizo vitu, na wale ni wale hustlers. Kwa hivyo mimi ningesema, wewe kama ni MP, ama kama wewe ni mbunge, na unajua ulichaguliwa na wananchi, na walikuweka hapo juu, walijua tukikuweka hapo, maisha yetu itabadilika, ama uchumi itakuwa beta. Fikiria wao na usipitishe hii mswada. Mimi ndivyo nasema, hiyo ni maoni yangu, labda wao wako na maoni tofauti. Na anapozungumza Wangeshi anasema tuweke mambo ya siasa kando. Anasema hii inakwenda kulipeleka taifa mali pabaya zaidi. Endapo watu watapiga ndio. Anasema hili litampa Mkenya wakati mgumu zaidi. Endapo tutasema ndio. Wewe una maoni tofauti na yake? Nikiangalia haya maandamano, yalianzia kidogo na ile kupinga mswada, lakini nikiangalia kwa sasa hivi inakaa imemutate to mambo mengine. Tuko na two choices. One, waipitisha na waseme, you know, maoni yenu hayana maana, ama tumeyasikiza, tumetekeleza mambo mengine, lakini mengine inabidi tusonge mbele. Na pia wako na ile ya kukataa.
whichever option, in my view, itabidi serikali irudi kwa drawing board. Iweze kuzungumza na hawa vijana. Kwa sababu whichever decision is taken, hawa vijana wengi wako hapa sababu wengine hawana ajira. Na wale ambao wako na ajira juu ya ubunifu, ile creativity, creative economy, kuna ule suggestion ya already kuna tax on them. Itabidi serikali keti na hawa vijana kupitia viongozi, MPs, governors, tuweze kusikizana. Sababu hata tusipopitisha, hii hasira haitaisha. Hawa vijana wako na hasira zaidi ya mambo ambayo yashafanyika. Last year kuna ile cost of living inasemekana iko juu sana. Na ni kweli iko juu. Vijana wengi hawana namna ya kupata pesa. Cost of living iko juu. So beyond the finance bill, kuna ile uchungu watu wako nayo. Wafanyi biashara tunasema hii ushuru ya KRA inawafinya sana, inajaribu kuokota ushuru mwingi zaidi. So whichever outcome kwa hii debate iko, itabidi serikali keti na vijana na iweze kupata njia ambayo tutaendelea nayo, kwa sababu vile hii maandamano inaendelea, it's much more than vile ilianza. Watu wako na ghadhabu, wako na hasira, na itabidi serikali iketi na iwaambie. Hata wakati tunapendekeza haya mambo, tunawasikiza pia. Kwa hii mswada tukiangalia, mwaka uliopita watu wakusikizwa, walienda wakapeana maoni yao, lakini mwishowe ukapata watu wengi wanasema public participation was just a process, hakuna kitu ilifanyika. Huu mwaka tunaona serikali imeangalia ikaona mambo si the same na last year, ikaanza kutoa yale mambo ilikuwa imependekeza. So all in this debate tunatarajia serikali itabidi viongozi waketi na vijana na waweze kutatua haya mambo. Na bila shaka tunazungumza mengi ukiangalia katika picha zako katika watu wanaona ni maeneo ya Kisii pale, nikiangalia wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kupaza sauti zao katika mjadala muhimu sana, na huu ndio ukomavu ambao upo katika nchi yetu ya Kenya, kwamba Mkenya ana fursa ya kuzungumza kilicho ndani ya moyo wake, lakini kwa kufuata zile taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa katiba yetu ya Kenya na sheria zetu. Na hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Kisii, ikiwa sasa hivi tunaelekea saa 8 kasoro. Nairobi ukiangalia kumekuwa na hali tofauti. Ni sehemu pekee katika siku ya leo ambapo tumeweza kushuhudia urushaji wa yale maji ambao wengi wanakuambia kumbana nao na mwasho na vitoa machozi, na waandamanaji wanaondoka wakijikusanya kutafuta na njia nyingine tofauti. Maafisa polisi na wanajikusanya kwenye ukabili nao upande ule mwingine, zote katika jitihada za kuhakikisha kwamba watu hawakaribi majengo ya bunge, ambapo pale pale ndio mahali sahihi katika siku ya leo kwa Wakenya kutaka sauti zao zisikike na wale wabunge, ili wanapoingia pale ndani wajue hawa wananchi wanataka kipi kisifanyike ndani ya majengo yale ya bunge. Wameweka tayari dhamira yao ni kwamba hawataki waambiwe kwamba mapendekezo yaliyowekwa turekebisha hapa na pale, kwa tuomba tusonge mbele. Kwa wale ambao wanaandamana nasema swala la kupigwa msasa mswada wa fedha kwao hilo halipo. Wanachokitaka ni mswada wa fedha mwaka 2024 utupiliwe mbali kabisa kama ulivyo, tuendelee na ile akti iliyopo tukijipanga tena hizo siku za baadaye. Lakini hivyo ndivyo ilivyo hali katikati ya Nairobi. Lakini kama ndio wafungua runinga yako sasa kwa sababu moja ama nyingine, wacha nikupe picha za awali ili uangalie jinsi ambavyo Nairobi imekuwa katika siku ya leo. Kabla wewe uungane nasi katika matangazo ya moja kwa moja, mwelekezi wangu kama anaweza nipatia nafasi kupata taswira ya mambo yalivyokuwa kabla sasa, ingekuwa bora zaidi, kwamba hali ilikuwa tofauti Nairobi na ni kusubiri. Na tutaelekea pia na Nyuki, tukaangalie jinsi ambavyo na Nyuki hao ndio wakazi wa na Nyuki, ambao ukiangalia ni mseto wa marika. Ukiangalia sio Gen Z tu peke yake, wapo wakongwe ambao wameweza kujitokeza ili kuunga mkono swala zima la kuiambia serikali si kwamba tuna shida na nyinyi mlio madarakani, lakini tuna shida na mswada wa fedha mwaka 2024. Mkitusikiza na mkiutupilia mbali, tutawaacha muendelee na shughuli zenu kama kawaida.
manake itakuwa mmesikia kilio cha wengi ambao hawa ndio wanaotengeza serikali. Maana hakuna serikali bila wananchi, na wananchi wanasema wanaitaka serikali yao isonge mbele bila mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kuwasikiliza wana imani ndio kuheshimu matakwa ya wengi, na ndio mfumo sahihi wa demokrasia hapa nchini Kenya, kwamba wengi wape, wanasema wengi ni wao, wanatarajia kupewa katika siku ya leo kupitia maamuzi yatakayofanyika pale bungeni. Na kwa hiyo bado tutakuwa tunakujuza na kukuletea picha kadha wa kadha, na kabla labda pengine tuendelee katika maeneo tofauti ya maandamano yanaendelea, tumeuliza swali moja rais na nitakuza pia daktari Alex, ni kwamba ni kitu gani kinaweza fanyika sasa hivi kikabadilisha yale ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya? Swali mzuri sana. Chenye kinaweza badilisha, yani kabla hata kusubiri wakati wa kujadili ile mswada kupiga kura, nini ambayo kinaweza fanyika sasa hivi na tukiona kwamba kweli mambo yametulia na hao walio barabarani wameridhika? Juzi tumeona rais kule Ikulu akiitana ile kamati ya wabunge, na akaweza kusema kutoa zile proposals zenye zilikuwa zimeondolewa, kama ya miti kwa mkate, ile ilikuwa ya edible oil, ile 2.5% circulation tax ya motor vehicle. Na hapo ilikuwa imeshika watu wenye walikuwa pande ya upinzani ya hii mswada wa kifedha, iliwashika off guard na wakachanganyikiwa, because kitu yenye hawakuwa wametarajia ama wamepangia ilisemwa na rais. So rais anaweza tokea sahi na aseme ni kweli nasikiza inaitwa ile maoni yenu yenye mnatoa sahi, na nitamhakikishia hiyo maoni yenu umetoa tutaweza kuyasikiza. Tulisikiza maoni yenu na tukaondoa hii. Yenye maybe nafikiri na inamuumiza sana sahi ni hii. Na hiyo pia tutaweza kuzingatia. Na niseme pia, ikakuwa hii mswada hautapitishwa ukue Finance Act by tarehe 30 ya hii mwezi, si ati inchi haitaweza kuendelea na kukua na matumizi. Kama ni ile department, kama ni civil servants, haimaanishi watalipwa. Kama ni ile pesa inaenda kwa ugatuzi, haimaanishi ati hiyo pesa itaenda, ama inaenda kwa hospitali, itaenda. Because tutaendelea, kitu ilikuwa umuhimu sana tupitishe, ni ile inaitwa appropriation bill, diikuwe appropriation act. Because hiyo ndio yenye yule mtu anaitwa controller of budget, wakiwa na PS wa treasury, hiyo ndio wanakuanga wamepatiwa nguvu na parliament waweze kutoa pesa ziende kwa sekta zote zenye zinahitaji hiyo pesa. So sioni ati kuna kitu itasimama. Saa hii ile picha tunachora kwa nchi ya Kenya ni picha mbaya sana. Because siku hizi the world imekuwa a global village. Hii hata news itakuwa si kitu ya kushangaza, inaonyeshana kwa Al Jazeera, inaonyeshana kwa CNN. Na tunakuwa badala ya kutengeneza hata hii tax yenye tunataka kuokota rais sema tunaongeza hizi tax rate na tupoteze wawekezaji wa kutoka nchi za kigeni, then hata hatutapata because watakuwa wametoroka. Hata tukiongeza tax rate itakuwa bado tushapoteza zamani. Na kuna ile hofu ya kwamba tukisema sawa tuendelee na ule na act iliyopo, tuachane na mswada wa fedha wa mwaka huu 2024, kama tumeshindwa kama serikali. Na sidhani kama kuna serikali ambayo inataka kuonesha kwamba imeshindwa. Na wananchi hapa wanataka serikali iseme tumewasikia. Yaani serikali kusema tumewasikia ni kama kusema kubali kwamba tulikuwa tunafanya kitu makosa. Sio, unaelewa? Tutaka iseme sawa. Kusema sawa ni kama tunasema kwamba serikali kuko inatupeleka kwenye shimo. Na hiyo kukubali hivyo sidhani kama itakuwa imejeka katika sehemu sahihi. Sasa hapa tunatarajia nini? Ni safari ambayo itazaa matunda. Kusema kweli ilishinda. Si mzuri serikali na wananchi kushindana, kwa sababu serikali yenyewe ni ya wananchi, zini wananchi ndio wamechagua wamepeleka pale. Na serikali ni mzuri kusikiza wananchi. Kama ni ngumu, kama wananchi wanataka vile hivi, ni mzuri kama haitaumiza nchi. Vile mwenzangu amesema, hakuna kitu itaharibika vile hata tukisema hii finance bill tume withdraw na tunaendelea na ile finance bill ya mwaka jana. Hakuna nchi haitazimika ama haitashinda kuendelea. Kwa hivyo ni mzuri serikali isikize wananchi na iseme
Kusema kweli saizi sasa kama vipenge zile vitata zimeondolewa, hatujui exactly nini nyingine ambayo wananchi wanataka ama Gen Z wanataka ndio serikali ikubaliane na hao. Lakini kama wangesema tunataka vipenge fulani sasa itolewe, hii zingine tumekubali mmetoa, hii imebaki tunataka hii 1, 2, 3 itolewe na serikali isikize itoe, hamna shida. Lakini kusema ati kusema reject all the finance bill, sioni sura mzuri. Si sura mzuri. Wangeshi hapa amesema yeye reject, anaona kwamba ni sura nzuri. Mimi sioni haja ya ku reject finance bill yote, because zile vipenge ambaye ni za utata ambaye zilikuwa zinaleta shida zote serikali imekubali. Kama kuna nyingine ambaye iko na athari kubwa na wanaona ya kwamba ni shida, tunaweza kusema okay, hii vipenge imebaki ndio tunataka iondolewe na serikali isikize. Lakini na, kuna swala ambalo lipo linajitokeza ambalo ukiangalia wanaoandamana ni kutokuwa na imani na viongozi tuliowachagua. Ni message ambayo inapita kwamba wananchi wengi hawana imani na viongozi wa kuwachagua, licha kwamba waliwachagua wao. Na hii ni kitu ambacho kisipofanyiwa kazi itakuwa ni vigumu sana kuendesha taifa. Ni nini kinaweza fanyika Wangeshi kuhakikisha kwamba wananchi wana imani na viongozi wao, wananchi wana imani na serikali zao? Hili kitu nimesema kabla hata nifike niseme hivyo na umeniuliza, kwanza niseme kuna swali nilikumeniuliza before akuje, na kitu nimesema hao wabunge wakichaguliwa kule tunawachagua sababu tunajua wanaenda huko kutusimamia ama kutulipizeni. So that's why nasema wananchi wakijitokeza waseme we are not comfortable ama atufurahishwi na hili jambo, inapatiwa kipaumbele ama wanaisikia na wanaamua venye wataibadilisha. Ndio wana, watu wakue na ama wananchi wakue na imani na serikali yetu. Kama venye angesema, kama kitu kama hii imetolewa, na I like ama napenda venye amesema, watu wangekuwa aseme hii na hii na hii na hii haitufurahishi, hii itolewe, hii iwekwe, hii iwekwe. Watu wakueni kama wako na round table, wameongea, wamesikizana, ndio kutoka hapo tukuje tupate solution. Kama wananchi wangekuwa na wanasikilizwa, kama hapa mimi nilichagua mbunge wangu na tumekaa, amekuja kwetu huko chini, tumemwambia mashinani sisi hii na hii na hii na hii haitufurahishi, na yeye aende afikishe pale mbele na wao watusikize na waseme tumeambiwa hivi na hivi na hivi na tumewasikiza, lakini tutafanya hii, tubakishe hivi, because serikali lazima ilan. Lakini kitu yenye inakasirisha, yenye afanya watu wakose imani na hii serikali, ni tuone hii kitu imetolewa, tumekuja tumeteta na tumesema tujafurahishwa nayo, na kuna mtu anatusikiza. Akuje akae chini ajiulize kwa nini all this is happening. Akuje atusikize tuongee na yeye. Juu hata hao leaders wenyewe wenye tulichagua wangerudi hata huko mashinani venye walikuja kuomba kura. Wakuje wakae na wananchi wamwambie tumesikia kilio chenu. Mmesema hivi na hivi na hivi na tumefikiza. Tumefikisha. Nao wakikuja, president akikuja ashawasikiza, na yeye akuje asimame kama venye waliongea ile time ama mwenye amepewa hiyo docket ya kusimamia. Tumeelezwa hii na hii na hii na tuko comfortable. But sasa shida inakuja, wananchi wanaona ni kama wanachezewa karata hapa. Juu tunataka hivi haifanyiki. Maybe wamekuja moto vyeko, ndio kila mtu alikuwa anajua wamekuja wametoa. Lakini zile vitu zingine ziko ndani zenye wananchi hawapendelei na wana complain about, hawa MPs wetu ama wabunge wamejitokeza wakasema watu wangu walionichagua hawapendezwi na hii na hii na hii. Na mwenye wamekuja wameambiwa hivyo kama president, anakuja anasimama anasema watu wabunge wenu ama watu wenu walikuja wakanieleza hivi na hivi, na sisi tutafanya hivi na hivi. So me I feel walikuwa na MP wachache, lakini Kenya Kwanza government walifanya juhudi wapate ma MPs wale wenye walikuwa wamepigiwa kura kibinafsi na kutoka kwa chama zingine ndio wapate majority of the parliament. But the Gen Z natuambia sasa nguvu si lazima ibaki parliament,
kama parliament wame hawafanyi chenye wali, kama wabunge wafanyi chenye walipigiwa wali kura waende wafanye, labda mtu alikuwa amepigiwa kura aende na hii chama ama aende kibinafsi apiganie hizi haki, lakini akifika kule amebadilisha msimamo. Sasa Gen Z nasema sasa sisi ile power tulikuwa tumedelegate kwenu tunaichukua. Na pia kuna message nyingine inajitokeza, kwa sababu kama kweli ni Gen Z ambao wana wazazi wao, na ingekuwa wazazi wao hawaungi mkono reject finance bill, tusingewaona Gen Z barabarani. Hiyo inajitokeza. Tusingewaona Gen Z barabarani, kumaanisha kwamba hawa Gen Z walio pale wana dua. Maelewa na radhi za wazazi wao kwa manendeni, manake kwa inamaanisha kwamba huenda ikawa ni Gen Z wamejitokeza, lakini ni mtazamo wa idadi kubwa ya taifa kwamba mswada wa fedha mwaka 2024 hauko sawa. Na hii labda huenda ikawa inaiweka serikali katika mahali pagumu, kwa sababu huwezi kuwa na kitu alafu ukaona kwamba kumbe tulicho nacho 90% na haikitaki. Rashid, kuna kitu nataka niseme kwanza. Hii mambo ya Gen Z ama hii demonstration tunaona ambao watu wengi ni Gen Z ambao wako kwa barabara wanafanya demonstrations, inaweza kuonyesha athari kubwa sana ambao imejificha. Wengi wao vijana unaona hapa ni watu ambao hawana kazi, they are unemployed, wamekaa kwa nyumba, wengine wanajua wako university, na wanajua wenzao ambao wamemaliza mwaka jana na mwaka uliopita wanakaa nyumbani na hawana kazi ya kufanya. Kama serikali haitaangalia hii mambo root cause hizi vitu, inamaanisha tuko kwa shida, kwa sababu inamaanisha they have nothing to lose, because nimeona mwenzangu ambaye amemaliza chuo miaka 3 miaka 4 yako nyumbani. Sasa ameboeka nyumbani, sasa akiona wenzake wametoka nje itabidi atoke nje pia apige kelele, kwa sababu wengine walikuwa wanasikia wakisema hata afadhali nishikwe nikae kwa prison nikule chakula ya serikali bila kukula chakula ya baba kila siku. Hiyo inamaanisha kwamba frustration rate ni message ya kwamba wananchi wanataka services haraka. Exactly. Hiyo inakuonyesha kwamba serikali lazima ishughulikie vijana, because tunaongea tu kila siku siasa zinakuja, watu wanachaguliwa, watu wale wanachaguliwa hawana shughuli na wananchi, ufisadi inaendelea, watu wanaiba, wanapora, wanatembea. Unaona mtu amepata kazi juzi, leo anavaa watch ya milioni kadhaa, na wewe unajua huna kazi mwaka ino umekaa kwa nyumba. Hizi vitu zote zina boil up. So serikali kama haitakuwa careful, hizi vitu hata zinaweza kuondoa serikali kutoka mamlakani. Zinaweza kuwa zile zimetendeka huko Arab Spring. So serikali lazima wale ambao wale wa decision makers wa serikali lazima waende kwa drawing board, waone vile wana address root causes size vitu. Nafikiri hii finance bill is just the tip of the iceberg. There are so many things that is ambazo zimeleta frustrations kwa hizi vijana. Na bila shaka na labda pengine kuna kitu kimoja ambacho kwa wazi kwamba labda wanajitokeza wengi ni pia walikuwa kuna matarajio makubwa sana. Exactly. Na serikali leo madarakani walikuwa na matarajio makubwa sana, kwa sababu ya yale ambayo yaliosemwa wakati wa kampeni na baada ya watu kuingia madarakani, labda matarajio yao sasa hivi hajafikiwa. Na ni kweli Rashid, na naunga daktari, this is just a sign. Hii ni ile sign ya deeper issues imepatia tu vijana nafasi ya kutoa ile maumivu wako nayo kwa roho, lakini serikali isiangazie finance bill peke yake. Kuna mengi ambao vijana wanajaribu hapa kusema. Waliahidiwa kazi, hazijapatikana, sio mingi zimepatikana. Ile creative economy, serikali inajaribu ku create opportunities kwa ile creative economy, but kuna ile pia wana feel kuna ile ushuru inawekwa kwa hiyo economy. Natumaini na tarajia serikali naweza angalia probably some of these economies kama hiyo creative, iseme kwa huu muda wa miaka kadhaa hatutawapatia, hatutawakata ushuru, muweze kujiendeleza. Kwa sababu nimesikia hoja zikitolewa na watoto wanasema tumejaribu kujitafutia riziki kwa ubunifu wetu, tukishajipatia riziki mnakuja na ushuru na mpu tusaidia ku create riziki. Kwa hivyo serikali itabidi, kwa sababu haiwezi patia kila mwanafunzi kazi ama mfanyikazi kila mtu kazi, ipatiane zile, I create zile opportunities, na iprobably iangalie ile kupatiana some relief, some years where hawapatiwi, hawataksiwi, hakuna ile ushuru inakatwa kwa hiyo pesa yao, ndio tuweze kupunguza hiyo uchungu, because hii ni just a sign of ile uchungu watoto wako nao na wazazi wao pia, ambao sasa wametumia hii nafasi kuwapatia ile, you know, support waweze kupatia na maoni yao kwa serikali. Na bila shaka mtazamaji, nafikiri kilichowazi ni kwamba matarajio mengi
yaliyowafikia machache na wanataka mengi. Tusikize kinachoendelea mitaani.